Karibuni Halima Zoven. Na leo naenda kuandalia pilau ya kuku. Mahitaji ni kama yafuatayo: kuku mzima, mkate vipande vipande, vitunguu vitano. Nakata vitunguu shape unayoiona hapa. Mafuta ya uto, waweza tumia mafuta yote ambayo uko nayo nyumbani. Leo nimeenda kutumia mchele wa Fatma. Nimepika mchele kilo moja. Fatma ni mchele mzuri sana kwa pilau. Na viungo kama unavyoviona hapa, tuko na mdalasini, tuko na iliki ambayo nimetwanga, iliki nzima. Tuko na pilipili manga nzima, tuko na jira na tuko na kitunguu saumu. Karibuni na tuanze mapishi pamoja. Nimeweka mafuta yangu katika sufuria kama unavyoona hapa. Utangoja mwanzo mafuta mpaka yapate moto, alafu utaweka vitunguu vyako. Tata kuteketea. Nataka kuteketea, naona mafuta yamepata moto vizuri. Tutakaranga vitunguu hadi vikuwe golden brown. Tuona vitunguu vyetu vaendelea kukarangika hapa, tutaongeza hizi spices nzima nzima. Tutaendelea kuvikaranga. Tumeweka mdalasini mzima na iliki ili kwa ajili ya harufu. Tutaongeza pia na pilipili manga zetu zile nzima. Naona vitunguu vyetu vishaanza kuwa golden brown. Usiache vikue vyeusi, itaenda kuchangia pilau yako kuwa na rangi nyeusi. Hivyo tuendelea kukaranga kidogo. Kitunguu saumu na iliki pamoja. Iliki inachangia kupata harufu nzuri katika pilau yetu na ladha pia. Tuendelea kukaranga. Naona rangi ya vitunguu vyetu havijakuwa vyeusi, ziko golden brown. Weka maji kidogo kidogo. Weka maji, inasaidia vitunguu visiungue na ili kitunguu saumu ipate kuiva. Tutaweka spices ambayo ilikuwa imebakia. Mwisho tutaweka jira yetu. Sipendi jira nyingi, napenda jira kidogo. Pia ukiweka jira nyingi itachangia pilau yako kuwa kali. Tutakaranga kidogo ili jira ipate kuiva na ipate pia ladha nzuri katika pilau yako. Tutamweka kuku wetu. Endelea kukarangika mpaka akuwe golden brown. Kukaranga kuku iwe na mafuta na zile viungo vyetu, inasaidia kuku kuwa na ladha nzuri na kutoa ile harufu ya ubichi. Sasa ni wakati wa kuweka chumvi. Weka chumvi vijiko viwili. Endelea kukoroga. Pilau nyeupe ni pilau nzuri kushinda pilau ambayo inaenda kuwekwa tomato. Kwa pilau yangu mimi huwa siweki tomato.
Naona kuku wetu atabadilika rangi, amekuwa golden brown. Sasa ni wakati wa kuweka maji. Kwa maji jagi moja. Kwa maji nimeachemsha kando. Unaona nimeweka tu na kuku wangu wameanza kuchemka. Tutachemke kidogo, alafu tutaweka wali wetu. Kumbuka tunatumia mchele wa sunrise. Kumbuka tunatumia mchele wa Fatma na ungekuwa tayari nisha usok. Kwa hivyo tutaweka. Tuendelee kuchemka. Tutakoroga. Maji yatakani kuwa mengi, yatakani ifinike tu mchele kama unavyoona, ili wali wetu usiwe mashendea. Weka sukari kijiko kimoja, inasaidia katika kupata ladha nzuri. Kama hauna zabibu au tende, unaweza kuweka sukari kijiko kimoja. Kama unavyoona mchele wetu unaendelea kuiva. Kwa hivyo tutaiacha mpaka maji kauke, alafu tutafunika. Unaona mchele uko moja moja. Ukitaka pilau yako iwe nzuri, chagua mchele mzuri. Pilau yako itakuwa na ladha na pia itakuwa moja moja kama unavyoona hapa. Pilau yetu iko tayari na tushaipakua kama mnavyoona. Na kila siku ya Ijumaa tutakuwa tuna new videos. Usisahau ku like hii page for more videos.